Imerudi, imerudi. Sasa, nataka kumuambia machache. Baba amemwelezea kura zenu muliompigia ziliibiwa. Tukaenda kotini, koti ikatupa kesi. Lakini koti ile kubwa kushinda koti zote ni koti ya wananchi. The court of public opinion. Tulimalizana na mahakama. Sasa tuko mbele ya mahakama yenye nguvu zaidi, mahakama ya wananchi. Na tuko mbele yenu na ushahidi mpya. Whistleblower akaonyesha vile ziliibiwa na tuko na idadi ya kura za baba. Si amemwelezea? Kwa hivyo kwa koti ya wananchi ni nani alishinda uchaguzi? Ni nani mulipigia kura? Muelewe, hii vita sio vita ya baba au Azimio. Ni vita yako wewe mwananchi. Kura yako ikiibiwa, ni nguvu zako zimeibiwa, sababu yale ulitarajia haitafanyika. Na ndio unaona gharama ya maisha iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Hizo zote baba angekuwa ameteremsha. Katiba ya Kenya imekupatia ushukani wewe mwananchi. Unaweza toa amri mara moja na mambo ikalainishwa. Na ndio tukaja kwenu mukikata shauri. Ushindi wa baba umurudie. Na serikali bandia ienda wapi? Serikali bandia ienda wapi? Embu ni kueleze ndivyo uelewe vizuri, ile tuko nayo ni serikali bandia, serikali ya majambazi. Kitu ya kwanza waliofanya wakiingia kwa ofisi ni kuondoa mashtaka mbaya zaidi, ile inahusu wale wanajiita serikali. Mashtaka ya wizi mkuu, mashtaka ya unajizi, mashtaka ambayo ni mambo haieleweki. Wameondolea mabwenyenye mnyonge angali kotini. Kama mtu hakuwa na hatia, kwa nini ushahidi usitolewe? Wananchi waweze kusikia ushahidi, wajue hakukuwa na kesi. Kesi zimeondolewa gizani. Hiyo ni serikali ya majabazi au ni serikali ya ukweli? Jambo lingine wamefanya, wameondoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? Wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wameondolea pesa ya kusaidia mnyonge aweze kupata. Vijana wetu hawana ajira. Ameondoa mpango wa kazi mtaani. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, imeenda tumbo za watu. Wameondoa mipango yote ya kusaidia mwananchi. Watoto wengi walipita mtihani wa standard 8 wangali nyumbani sababu mzazi hana pesa. Iko watoto kama hao hapa Kisii. Nataka uelewe serikali ya Kenya iko na pesa ya kutosha ya kuelemisha kila mtoto Mkenya. Na ndio baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu mzazi hangehangaika na fees tena. Pesa ya fees imeenda wapi? Ameondoa subsidy ya petroli. Na unajua petroli ikipanda gharama ya maisha inafanya nini? Ushukani ni wako. Uko tayari kulipa gharama ndivyo uweze kurudisha serikali halali kwa nchi yetu. Na ndio umesikia tukiimba hiyo wimbo wa Juliani. Tunasema niko njaa, siwezi karanga. Hoe hae, shagala baga. Tayari kulipa gharama.
Sita simama maovu ya kitawala. Niko tayari kulipa gharama. Sita simama maovu ya kitawala. Sita simama maovu ya kita. Asante DJ. Sasa nakuuliza, utakubali kweli maovu ya tawale Kenya? Utakubali serikali ya majambazi? Mimi nakuuliza, kama tunafuata sheria, kwa nini Fred Matiang'i ahangaishwe kama yeye ni muhalifu? Matiang'i ni Mkenya, apewe heshima na sheria ipuatwe. Kama iko kitu anafuatilia, sili walienda kotini wakanyimwa oda, wangoje koti iamue kama wako na ruhusa au hawana ruhusa. Waliingia kwake bila ruhusa, wakavunja mlango, wakavunja vunja mali yake. Kama mtu wa kiwango ya Fred Matiang'i hana usalama, wewe mwananchi uko na usalama? Hii ni serikali halali au ni ya majambazi? Mimi nawaomba tusimame imara, na ujue kama Dr. Matiang'i hana usalama, Mkenya wowote hana nini? Usalama. Tunawapatia onyo ya kwamba kama Wakenya ambao tumepatiwa uwezo na katiba yetu, hatutakubali iendelee namna hiyo. Na ndio tukaja kwenu, tuungane pamoja tuweze kuokoa nchi yetu. Tumekubaliana. Kuzako ni chache, sababu tunaambiwa siku za mwizi ni 40. Hizo siku 40 zimeisha. Hii ni wakati ya Wakenya kurudisha mamlaka mahali inafaa na mahali maslahi yako itaangaliwa. Kwa elimu ya mtoto wako, kwa jaa ya Wakenya kuisha, kwa mambo yetu kuboreshwa, lazima tusimame pamoja. Tuseme enough is enough. Enough is na tuambie William Ruto na marafiki wake tumetosheka na wao, na sasa tunataka waondoke. Mmekubaliana hiyo? Ruto must. Mmekubali hiyo ambagusi? Aya, basi wacha nimuitie ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kabla Dakika moja, Your Excellency the Vice President, nataka niulize tafadhali, wasemaji ni wengi, naomba kwamba wale walimogo soka mosoka moganye njatika umatele nabale omale mutole. Ego, don't leave. Ega simbono tuan sire sasawa. Evono. Your Excellency, karibu. Asante. Asante sana. Basi wa Kisii, kore razangu. Mbiamore.